Kusuki date. Yeah. Acha tusiongelele sana hapo. Okay, okay. Duration. Like duration, like niseme mnaweza kuwa na mse for your 3 months. Eh, kenda sana. So where actually last how long maybe? Ilikuwa tukaningia May. Yeah. That's what there was the time in it tulipatana naye. Okay. But kwanza ku date. This year May. Okay. Yeah. But about dating, atuzamaliza mwezi. Tukaboeka. Like, okay, unajui kuboeka, kuna reason why muliboeka. Mm-hmm. Juu, kuna story yenye, tunataka utuambia hapa. Mm-hmm. Ni nini ilifanya mkaboeka in relationship, yani? Mm-hmm. Kuhusu kuboeka, unajua, mtu akikuja nini shule, hukuja na papa, sunono. Yeah. So, mi venye niliona na ambitions zangu nikaona tu kuna haja nika quest na kuna haja udanganye mtu nampenda na mpenzi so maana so nikaona kuna haja tudanganyane au kutaka play cards sikutaka so nikaona acha tu niachane siezani niko na chambo sasa vitabu ndio liamua si ndio sasa inibidi nilibidi so yule like size vile vile ulikuanga mna date na yeye ushai ulimtembeleanga hata kwake kweli of course yeye iko juu yezi kwati sijui na nini na date la amtembeleani hiyo iko but iko ushai ndanga sleep over kusi sleep over ya taibaki tu kwa story hapa tutuko tu open talk hakuna kitu sleepover tunataka tu tuambie tu something about sleepover yeah. Mhm. So hujaiendanga sleepover na unaweza sema aje like I'm very sure kuna idea about sleepover like wanasikianga most of okay campus unapatanga mtu wakiendanga sleepover watu wanajuanga ni nini na iko kwa mind like niseme mind sleepover kusema umeenda sleepover kwa mse maybe hiyo kitu yenye iko kwa mind ya mse haiko kwa mind yako unaona so like niseme mimi naweza sema umeenda sleepover and I think kitu kingine negative yenye haiku happen si unaelewa I hope unajua kitu nimeongea about ndio so like maybe umeenda sleepover niseme like mtu anaweza kuita sleepover for movie for neza cut for stories unaona so watu wanajuanga hizo vitu why they happen wani ukweli like kina sleepover nini inakupeleka sleepover is it other things like hizo zingine a b c d ama unaona movie hizo sasa unajua kunalingana na timu imeendea si ati ni kila mtu huenda nini hiyo sleepover with other thoughts unaona yeah